Oparanya anasema yuko tayari kuwania kiti cha urais mwaka wa 2022 na kuwa wakati utakapofika atawasilisha stakabadhi zake ili kushiriki mchujo wa chama cha ODM. Najua akiniunga mkono, watu kama Ruto tutapita asubuhi. Tutawapita asubuhi akiniunga mkono. Ndio kwa sababu mimi ikifika wakati nitaenda ile nomination ya ODM kuonyesha ya kwamba nina nia ya kutafuta hiyo kiti. Aidha anasema ni wakati wa kinara wa ODM Raila Odinga kuregesha mkono kwa kuunga mkono azma yake kutokana na uaminifu na uhusiano wa kudumu baina yao na kusimama imara na chama. Sasa wakati imefika. Pia ukiwa mtoto unakuwa unaomba baba akupe boma uanze maisha yao yako. Na mimi nimefika wakati nimesema wakati huu nataka naye pia niunge mkono. Kama mtoto wake mkubwa. Huku mabunge ya kaunti yakitarajiwa kuanza kujadili mapendekezo ya BBI, Oparanya ameelezea imani kwa bunge la kaunti ya Kakamega litapitisha mapendekezo ya BBI bila kupingwa. Watu usiseme ati tutakompiti nini kwa Oparanya namba moja. Hata wanunulia hapo, nyinyi wakija wakununua walete pesa tu, tutapokea. Lakini itafanya nini? Itapita. Taita Suma, Runinga Shahidi, Kakamega.